Glad,
themselves ndio mjue na kina nani mafuta yetu imekuwa ready leo tunapika chipo mta kichinku it's the Chinese recipe guys you got to be tuned in for yes this. Yes so introduce yourself girls so that we start. Okay, the one holding this spoon, by the way, watu kwa comments mseme ni itangwaje. Oh, this spoon ni itangwaje? Mimi, it's jui. No, but then... Honestly, I don't know. Yes, so you'll have to forgive us. Hatuna aprons. Yeah, oh my goodness. Hata hatuna vitu za kufungia. In the car, like... Kama wale ma chief chefs. Yeah. Ni ma chief chefs. Sama ni ma chief chefs. Ma chief chefs. Okay. Hatuna. But anyway... Next time, lazima tukwa. Lazima ni kwa moyo kitchen. Tukwa nazo. Lakini, thank you for those tuning in. I am Lynette Wamboi Mwangi here to help you and to train you and to teach you about our new Chinese recipe of making. Do I tell them what we are making? Yes, tell them. Oh yeah, we are today we have different meals. We have nyama ya kuku here, it's called. What is nyama ya kuku? Oh my god. Nyanza. Come up here. Sasa we are cooking chipo. We are cooking chips tonight. So this time we are not cooking rice, guys. Tunapika chips. Thank you. Guys, our girl Mili here has already started kuzirusha na mamote kumi na chemuka, that's why we were dancing. Yeah. Got to buy time. Yeah. And we also have very fine cut cabbages here. Yeah, but then let's have a cutter and she's really good. I'm the chief. Okay, madam. Sour. Yes, you have the kitungu for the cabbage and iko tu mingi. Tumetumia the bell onions. We also have our kachumbari. Very much ready. We have the tomatoes. Tumezikata. Okay, hatuweki ma spices mingi because tunaenda tu ku steam these cabbages. Yes. And then we have the chicken meat here. Chicken meat inaka jina kwa English. Chicken. Someone tell us in the comment section. Chicken. So we have done like to mechanisha kidogo just for it to kukua. Isikuwe ngumu. Kwa mafuta. Welcome to our KFC kind of kitchen. Yeah, now we're coming in a stream too. And thank you so much for all those who are tuning live. But they have not gone live for like a month. Nimekasana before the last time that tulienda live, nitei mama likuwa nafanya live, time channel yake ikuwengi nienda live. So she had to go live with my channel. That was the last time that I went live. Sasa nimerudi and I'll be doing some cooking vlogs, especially saa hii neta for long holiday, so we can be doing once in a while, that kwa namili hapa. We do once in a while, pick up something, you know, you can just be commenting pale chini, what you want us to cook, we'll just go buy the ingredients. Kama tujui kupika, tuna google. Yeah. And then tunawapikia, ni muna support, muna watch, kwa muna kula kwa macho. So when you come, una tuambia, tuko prefanya video, so I was expecting many people waneza kuja. But at the same time, nimekabila kuingia live, so probably they don't expect I'm going live or something. But anyway, guys, we're back, mneza nitia watu wengine, more people mkuja tuingia live, you just do this cooking. In case you have a question, we are here, ask us any question unataka. Yeah, nataka most people wengi because still there are no watu si wengi. Alafu mkiingia, make sure you register yourself with a like. Yes, you make sure unajiregister na like, not to be encouraged mkuja. So... Moyo, count me in. That's cool. Ejakuta bado kwa hizi muna tumia uwe. Evans, thank you so much. Nono meingia live. Yes, I'm counting you in. What are you recognize when you wako? Tukona na uinjere na sema my girl Toto. Yes, we are here. Watoto. Tuko hapa.
tukona chicks wengine na some cute guys. Thank you so much. Thank Shiko, you. Anasalimia, we are very fine. Shiko, Binti, Bit Hanin, anasema ako tuned. Na Evans Bororin, anasema muyo come to me in sawa, Evans. You're very welcome. If you want to go to kukuja home, kule, is it coming here by the way? Uneza kuja. So, ata comment ziendele kuscroll. So, lineza gisi tuneza shai gas. Tuwazange kukustimizi kabli, jama. Yeah, that is such a good idea. Yeah. Kupende kufikiri. Kufikiri. So, guys, we have our nyama here. Our chicken. Our chicken. So, tume boil. So, that sasa tumebakisha kukuja kuiweka kwa mafuta. Lineta mewe welcome to our small KFC. Nini watoto mtunge mgonge hii. Sikuji hapa hizi. Isigonge hii ya buke ni kuku nimeka hapo. So we'll be steaming the what? The cabbages. Tuna steam cabbage kwanza. Yes, mlendelea kuingia. Tumezoea za steamer. Mimu wazona ni yetu hatu. Washangi na kibirinji. Inazoea na steamer. Inakuanga ya steamer. So hii na nipeaga ka... Okay. Probably as I'm coming, you notice like it's when you made you say, and then so I come up with I'm the mupishi of this being. Yes. So as I mean, you are entertaining, you are keep busy as they cook a cook. They cook a cook, really. As they cook, okay. Shiko Arasema, it's called a slotted. Ati what? A slotted spoon. Yeah? A slotted spoon. Wait. It's a slotted spoon. Who is that? Shiko. Shiko 009. Ni kubishan. Shiko. Kubishan. Ni wa mam. Ni wa kule. It is very under 20. Misha. By then we learn every day. Every single day. Yeah, we are learning. You can believe it. Na kwa ni zinakuanga mingi? Ata mi. If I learn is a slotted spoon. Silas tumekwa. Okay. Yeah, I'm not this one. Silas amengia na tuambia hamna overall za kitchen na pia kaba yonywele isiwashwe. Isiwashwe na gas. Kwa hamna afrot. Na tumeke yonywele. Tumeomba msamaha as we started. When you start, ukianza na video yetu tumesema we are very sorry. Because actually nilizipeleka ziandikishwe moyo kitchen. Moyo kamodo kitchen. So nilizipeleka zitengenezwe na zijamaliziwa. But be sure zikimaliziwa tutakuwa nazo and the kakofia kale kama chef. So tutakuwa nazo, but for today you have to forgive us, tutajitunga zizichomwe. Na tutajumaika si refu sana. Si refu ni fupi fupi, so we are good. Any spoon with holes is a slotted spoon. Okay, thank you, Shiko. Amesema anito Shiko? Ni Shiko 009, anapanga wakupisha usiku. Ya mambe. Yeah, so thank you, Shiko. And thank you so much for all those who are tuning live and mostly for those who are liking my video. Thank you so much. God bless you wherever you are. Nata ukiyeka video. Ukwe meyeka TikTok. Ukwe meyeka Facebook. Ukwe meyeka Instagram. Ata we na kuombea ulaikiwe. Nata mimi nikipatana nayo. I'll still like your video. So thank you so much for that. Na mkingia, you can register yourself in my life. Yeah. So, na wenye wana comment on your top chat as well. Thank you so much. So, metema leo tunapika what? Linet. You keep on updating because every time kuna kuja watu wageni wageni. Mm-hmm. So, you keep on updating. So, we have chicken. What supply chicken? The KFC style. Yeah. That's why we have like, wekia hapo kwa hiyo topic so that it gets you really wanting to see how is this chicken made in the KFC style. Uh-huh. So we are doing chicken, chips, fries, kuna watu wanazitanga French fries. Okay, chicken, French fries and steamed cabbages. So stay tuned. You really want to see the end of this video. Cooking, the way these chakula zitatokeleza, and I'm sure we don't disappoint. Yes, I'm sure that too. Now, I told you, tutawaonyesha when we are serving them. Aside from what we are starting peke yake, we have Angel, we have Muna, and we have Gladys, because the rest wako shule, sana mimi na young blood. Actually, nowadays, mama na kwa metu na watu watano nyumbani, all the rest wako shule. Lucio, as you know, aishi huku. Davis, again, akona his own family. So, we're not cooking a lot, but nikitu inatutosha, sisi wote vizuri. Actually, listen, let me tell you something. Lynette, let me tell you something about my family. Unajua watu nasikia tuko watoto 12,
plus the mother na kuna wajuku wanasema hey au watu basisi wanakupika chakula mingi. Imagine, let me tell them one thing about our family. Watu kutu kuna watoto wakosangi chakula tudogo tudogo. Sasa kwetu hata hii sufuria peke yake, this is this enye steam is all. Inatosha. Inatosha because watu ni wengi, yes atukatai, but people don't eat as much as you can think at because they are many, they are cooking a lot of food. No, kwetu watu wakulangi like tuko wengi but we are not that. And then mama atatoka at times Yeah, eat out. Yeah, and then what about food, mom? I wish you'd see that these two bowls. These are two bowls we use. Yeah, these two bowls. So, kuna mtu mko mwananga amesema ati, hiyo chakula itatosha. Let me tell you. Ukupika chakula mingi, but you just waste that food. Imagine. Because the wood, we don't eat that much, even kama tuko wengi. And then, huku ni town, si kama ushago vile watu watarauki ugali, the rice that they cooked for supper, any meal yenye they cooked for supper is the one yenye unajua tu, ukikosa kwa mkate hivi asubuhi. Unapata imeisha. Unapata imeisha. No, you know, yeah. Probably utakuwa na bread ama mkwashe ama ndoma for the morning. Yes. And then saa tano tena watakula kitu kingine. So the lunch doesn't have to be so like mingi. Yeah. Yeah. So the kidogo we are cooking, be sure itatosha na ibaki. That is why young blood is out right now. So it's not even going to be. Atakuja kama ameshiba, anaweza kuja aseme anachukua piece moja ya nyama and that is that for him. Anaweza kuja kuseta kule zote chipo. So we don't cook a lot of food to avoid wastage. And yeah, so so far nimeona nani Evans anasema okay, mama boys ako in. Thank you Eva, Elizabeth Wambua, beautiful girls, thank you so much. Eliza, she's from Fukisha. We have mama boys anasema go go girls, thank you so much. Evans anasema if the menu is that, count me in, I'm coming supper. Niko jirani. Uyo Evans kama sisiti. Evans kama sisiti za nitu mwemu welcome. Evans ipio karibu na ni ukweli. Imagine you're very welcome. Ebu kuja tukule na wea pa tukiwatch. Kupisha usiku. So kuje. We have Shiko 009 asema, I am already hungry. Yummy, yummy. Leo ni madui ti. Machipo, si mchele kama kawa. If you have noticed all my vlogs, I do cook rice because I am a big fan of rice and it's my favorite food. Me, if you want to treat me out in net, treat me rice. Any rice. Really? Yeah, treat me rice kama ni mchele na whatever. Bora tu ni mchele, iwe ni pilau, iwe ni biryani, iwe ni mchele ya white, iwe ni nini. Treat me rice, like I love rice. So, and even my mom knows that. Tukienda, she ananibayanga rice mostly. Because I love you should bring suggestions by the way. Yeah, so pick here anything that you want. Yes. So here mimi tu niko na kitunguu yangu waiting for it to turn golden brown the way they do it in those TV advertisements. And it is going so bright, so bright, so bright, so bright. And Mili. Mili tell me how bright. Mili yako hapa hebu waambie huko unafanya nini? Usinyamaze sana washinde. Ah, Mili na yeye aongee. Okay, miss. Si ni kwa hapa na kijiko ya siko. Wamesema ndio itwa aje kwanza. Alisema. Okay, alisema ndio itwa slotted spoon. Imagine siko unaingisha watu kwa nasa. Imagine this while you are students. So you may be surprised. But alisema even skima. Ndio kwa maana nilikuwa nasema skin ndio ile alisema. You can call it a skima also. That's why the word skin hapo ilikuwa inakuja. And then we have Mary Muli. Thank you so much for tuning in. Asma ni Merudi. Asante sana Mary. Wow, girls, you look good. Thank you. I'm sure you look good at our event. You look so easy. We have Evans anambia, ana welcome Mary. So thank you. Continue coming. Usiogope ku comment by the way. I know that we have so many silent viewers. Let your na milia pa your witness tukifunga tukitoka na live. Unaona how many inaonyesha iko na watu wachache. Let me tell you, hata I came to be shocked. Juicy. Like unaingia live hata si pia hapa kwa moyo ama tena in another platform sema kama kwa music. Yeah. And then for live hapo juu imejiandika 76. Yeah. Or 120, and then ukienda sasa after you finish that line, unapata you are 1,000 of you. What? Na hapo venye nakwambia
76. I don't know why it happens like yeah. that. 70 but I can tell you what wanakuanga wengi. So please, our silent viewers, yes, we are here saying hello to you. Yeah. I know you're tuning in. Yes. And we are grateful, but please drop a comment yeah, or just, a hello. I'm alive. Just say where you are. Yeah, I was told that most people when you're attending are the ones who are participating in the live chat. Only when you wanna take their time to wanna andika. Or now 76 or 100 and something, okay. Ni when you wanna andika. But if you wanna put up for 3K, can't you see mom walikuwa 5K? And you can choose like, what? 5K people are watching me. Because the opportunity in a collection, there are 200 people. But those are the ones who are wanna comment. So the silent viewers, you can just say where you are, from where you're watching us from. Maybe tell us if you're a new subscriber or you're a returning subscriber. And thank you so much for all those who are commenting especially. So like we said, tunapika nini? Like tulisema tunapika the cabbage. The cabbage is tamina sema nini. Tunapika chipo. Tunapika chipo KFC style, okay. Not exactly KFC, but munaelewa nikisema KFC style, I'm sure you understand what I mean. It's fried chicken. Yes, fried chicken, the chipo. So that is what we are cooking. And steamed cabbages, and some kachumbari hapo. And yeah, to enjoy furaha ya familia. So, Kebo 10, Kebo me, yeah, salimia Kebo from site. Oh, hello, Kebo, you had your wine disappoint. Yeah. Napataka too, in any time when it's collide, yeah. You're always our loyal, returning subscriber viewer. Thank you, Kebo, and hello, penye pote uko. Please take your care of yourself and continue wearing your mask. Lila, do me pa mask. I'm going to go to the last time. Okay. Yeah. Mimi Susa, let me put my cabbage in steam for like 3 to 10 minutes. Yeah. So for how long are we supposed to wait for this chipo? And this is kauke. We want like this is kauke. Crunchy. Yeah, but at least this is crunchy. This is too ziko. Holela, you know. Yeah. By the way, this big thing about cabbages. What do you notice that when you keep cabbages for such a long time, then you can't be bad? Yeah, I noticed the same thing. Okay, to let you know, if it's cabbages, you can't be bad. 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 Please stop doing that to us. Otherwise, you can't be bad. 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 Yeah, cool. The end result is what matters most. Yeah. So let me first tell these people, you know, they probably don't know that we were schooling together. We were. Imagine we were schooling with this girl. And I can tell you we have not even a handful of memories. We have thousands of memories because every day in the same class, every day in the same dining hall. Yeah. And you can imagine how high school was. At a juzi, I actually saw a meme in the same. I miss my high school classmates because those people were just crazy. But have you ever noticed that high school, what you know, like, you know, you get to meet the best. Madam CEO, so we are sorry. Yeah, I was saying, like in high school, you actually get to meet most of the people when you're kukusaidia in life, and you get genuine friends from high school when you go such a long way. And also that's the place where you get like exposure, ya mabitu. Probably you came from that. Yeah. Ulitoka kwenu ukiwa tu kama shamba. Kama mimi. But wewe wasn't mshamba. See, your entire life umelelewa tao. Okay, nimekuwa tao, but I was very, very nini. You didn't know a lot of things. Siwezi compare na size. Like, there are a lot of things when I was going to high school. Like, you know, I was innocent. Kai, yetu jindo, nibetu sisi kia oyu school.
You're in your bedroom. Yes. Hey, I was innocent. I didn't know many things. Why? Do you know? Okay. Let me just. Do they say it or not? Don't say it because some people will come here. Yeah, and they will start calling, saying, why would you say such Let me not talk about it. I'll just remind you. Some people should be on my bedroom. That's what I won't say. Due to collide. And so many people are watching, like Nanani wanna watch. So I won't tell you about that one, but I'll tell you that high school in for me, I miss high school. I kind of miss even me. Can you remember? A lot of friends, a lot of people. Yeah. Shout out to all of them when you watch it work for them. Yeah. People like Nancy, this girl, when she used to laugh. She used to laugh so hard. Yeah. And that time she's laughing. She's laughing. And where? High school is for our two. You meet different people of different. You meet friends when you afterwards you come to know they were fake friends. Yeah. And Boyo can tell you she had a lot. I had a lot of fake friends, by the way. That's true. You'll come to meet people when there'll be a blessing, by the way. Mimi, by the way, even you people know this by story that recently I was almost deferring from my university studies in this year. Yeah. Not this year. Last year, 2021, I almost deferred in Kanikwan and guess second year. But thanks to me knowing Wamoyo and thanks to them having this huge platform and it can touch lives and it can change lives, they came through for me, they contributed money for me together with you guys that we love so much. Yes. And thanks to you, I was able to get back to school and I was able to pay my school fees and I was able to even get myself a laptop that I'll be helping myself with because I can do online writing. So you see, high school can be such a great place if you meet people who will be like changing to you and if you interact with people the way they are supposed to be. Do you mean if I was mean to Moe, if I was cruel to her, if I was never her friend, I don't think that moment would have happened. But I always say, kila siku, Mungu anakuanga na plans zake, za everything kufanyika. Yeah, there's a reason they Wamoyo crossed path with me. Yeah. In that place, there was a reason why I was called to some school, but I didn't go to that school, nikaenda ingine, and yet, nilipatana na Wamoyo. So that's it, guys. And we continue to meet new people, when they'll be like changing to us. Yeah. Let me get back to my cooking stuff. Okay, so as Lineta Nangalia, so leo tuna complicated recipe. Tuna pika two steamed cabbages and some fried chicken and chipo chips. So leo ni hatakaraka juu ni kuweka kwa mafuta, unatoa, unaeka, ukitoanga and stuff. Nikukumbushe nisiende kufanya hivi vile nashinda pale test and then nichomeke na mafuta and then ikuwe masaka. Why? We don't want that. We don't want that. So Nana Gloria waizimu aliingia anasema hi. So hi to you Gloria. And then we have Wambo Edna anasema Mili is back. Mili. Wanauliza if you are back. Wambo ulikuwa umeenda wapi? Na wako wanakuona. Okay, watu wa Moyo Kamodo. Yes. Nilikuwa nienda home kidogo kwa kutembelea mama na Christmas. Yeah. Lakini I'm back. Amerudi. Are you happy to be back? Yeah. Yes. How has been your experience here working with Akina Muyo and mom and everyone? Mm-hmm. Everyone when you are part of this family. Oh my God, chakule yangu inaungua na inakuguza gas. Umezima. Vitu zifanyika kwa nini? The good thing with women, they can multitask. You know, as women, we know how to multitask. We can do so many things at the same time. Mm-hmm. All the women watching here are witness. Unaweza kunapika, at the same time unafanya rosha vyombo, at the same time unapanguza meza, we multitask. So, Mili, uwe uko naongea. Okay, nilikuwa nasema, mimi nilikuwa hapo na kina Moyo, na nafurahia sana kukaa na wao. Hakuna kitu kwa strong kwa mwiko. So, guys, okay.
Kweli moyo apron haijamaliziwa kwa sababu fundi wako kuaminika ni wanywele tu kwa sababu unamaliziwa hapo hapo na mnawachana. But that is true. Even Kenna did a blog about a blog about tailors. Tailor unaenda liona nguo yako, kesho unarudi iko tu vile, kesho kutu unaenda sijui imetafutwa haipatikani. Yeah, that is sijui nini, and they never finish doing those clothes. So, yeah. Tabidi tu. Hata mimi kuna nilipeleka last year and up to today, bado zinatengenezwa. Ni dresses. Okay, I'm not a fan of dresses because Miss Kwangili nakaleka mwilika dresses sana. But nilipeleka dress plan nililetewa na Mom Freshia from UK. Woo! UK. Yani naduri wanyo niya. You know our fake friends. No. Okay, those clothes zilikuja ile raka raka, so I had to take them pasta pasta zika slimiwe because mi si mkubwa. So mpaka walio ziko kwa fundi, but so nikamwambia tengeneze mpaka aprons. Nikuandika tu jina actually, najibaia apron na naandika tu jina. So, they'll be kumaliziwa very soon. So, mutatona na hizo nini very soon. For now, tuna... Okay, naona Patrick Moshiri pia na kwamba wa nini, wakupisha. So, welcome. And, yeah, thank you kupisha, wenye watu wanaingia. Asanteni sana, naona nasima Patrick Moshiri, YouTube wishes you well with this year na pita tu niko retreat. Thank you so much. Amelikuwa tu akupita pita. And then I've seen something. My spinach cabbages are ready. They are ready? Yeah. Okay. So, Lilet amemaliza yake. So, tunaendelea pale ku steam nini yetu. Mimi lazima nionje. A good cook must. Aonje kwa isu. Najua, unilo. Lakini kuna makuku wengine wako na mchezo. Kuna wacha hati chakula na najazo sahani. Kwa makuku mingi. But it's good, see, too much of the sour. So, mtu atase ongeze chumbi. They are just good, even because it's good. Yeah, you can have it. Oh my God. My steamed cabbages are just, you cannot imagine. Guys, I'm literally. You're literally. Yeah. You know, this is a literature student. Ebu first tell them. Tell them. I'm in Machakos University. Mm-hmm. I am going to third year this May. Mm-hmm. Nico long holiday. Mm-hmm. I said this the last time you were here, and if you're a Kupishian, you know that. I'm so sure you know that. Mm-hmm. So, mimi guys, actually, today I'm going to get you. So, I'm going to find a nini kwa college. What are you doing in university? Mihi chakula ndio hainipei ya mani. Anatia the aroma. Nika kijiko kamoja kakutest if imekua ready. But anyway, I'm doing Bachelor of Arts in Education and I'm taking English and Literature. Mimi ni ule mtu wa kizungu. Kizungu. You don't want to be commenting there with broken English. Okay, it's not even a problem because there are some people wenye, they are not like so much civilized na sila like wako tu na issues za accent zao zimewa affect, like if you're from this place, una type 2 vitu zenye ziko so correct, but we don't have a problem with that, but we can help you work on that. I personally can help you work on that. Mm-hmm. Yeah. So allow me guys to disappear. Actually, Lynette Huskia, I am glad that you're getting broken English. She hates when someone is abusing or misusing English. I know. And it's from way back. Yeah, from high school, by the way. But tell them, you know, most people maybe care, of which I know they know what you're saying. Mm-hmm. But the other people who maybe are tuning live for the first time, or maybe one or two on the first time. So I would tell them, you see this girl, she used to be our teacher's favorite. She used to be our English teacher's favorite, Madam Phoebe. Said it about Mrs. Njenga. She's in Chania Girls' side. In Chania Girls? Yes, I call Chania Girls.
So she used to be the, her favorite because Lynette was good in English. Like alikuwa anasoma kizungu vizuri, she was fluent, akiongea is fluent, her composition is fluent, grammar yake iko tu sawa. So I guess it's from way back ndio nilifanya achague English and literature. Yes, I wanted to do international relations. But then I thought to myself, nafanya international relations, yes, I had qualified to do that course. But sasa international relations, inahitaji like, staki kusema ati connection to everything, Mungu anaweza make it happen even what you think to be impossible. Yeah. But sasa nilishangaa nikasema, nikifanya international relations, then what next after I do that course? You can be an ambassador, you can be a lot of things, yeah. But sasa to get into that position is very, very, very hard. And then to get like a school yenye ni recognized, you know, kama vile wanasemanga medicine, if you do it in, let's say, Kenyatta University, or whatever school, if you do law in University of Nairobi, you see that kind of recognition. Now, you don't get to choose the kind of university where you'll be chosen. So, mimi nikaamua, because this ain't, like, I click na mimi sijui nitafanya international relations, then in future nitatoa job wapi. And you know, there are a lot of people who have bachelor's degrees, others that are on a master's, that they don't have jobs. Okay, see, they don't pray to God or anything. They do, but opportunities ziko very scarce. Na vitu zingine zinataka tu connections. So imagine unakuwa tu an ambassador of Kenya to Ukraine. Iyo opportunity unatoa wapi? Ambassador mwenye ako sai currently, probably akae this term and the other term. 10 years. 10 years wewe ulisha graduate, you're still there. So I opted for a course yenye ni iko flexible. Okay. Imagine mimi naongea hapa mtu anaonja chakula yangu. Who does that? Who does that? Hadi unanichanganya. Hadi content imepotea. Sasa kitu nilikuwa nasema nini shughuli? Ulikuwa unasema ukapenda kufanya huku unataka kufanya bachelor in international relations. Yeah. So yeah, I was telling you, so I opted for a course yenye ni flexible. For unaweza fanya English literature, you can be a lot of things. Unaweza andikwa kwa magazeti ukuwe an editor, you can be a teacher, you can advance ukuwe a lecturer, you can do content, you can be in public relations. Did it happen? Yeah, like English equal opportunities, meaning sana. And for then, everyone? For me, okay, so hii kenye niko nayo, nataka tu ni graduate and then I'll get into teaching because I do love teaching. It's in my passion. Kuna watu wanafanya teaching na wanasema, oh, siwezi kuwa mwalimu. Where did you get into that field? Kama ungekuwa mwalimu, si ungeenda ufanye course ingine yenye ilikuwa inakupamba. Yeah. So, as for me, I do love teaching and I want to be into that kind of practice. But then, natakanga kufanya another degree, of which I thought of what? HR, like human resource, but nikona iko so flooded na kuna watu wengi sana wamefanya. So I'm still doing my research on the kind of bachelor's degree I want to do after I have graduated, and I'm hoping for the best, and I'm hoping for God to open opportunities and bigger doors for me. Do I still want to be an executive in future? Oh, Madam C. Madam C. As I still need to be out. I want and I need to be and I have to be one day in future. Uzuri ni ati what you confess is what you possess. What you possess. Yes. So, hello to me, Madam CEO. We are still getting there. Okay. Okay. We have no option that other than to say we accept. Okay, Madam? You'll become that today in Jesus' name. Yeah, it's very possible. Ata wenye ni CEO ni binadamu, wakona damu, wakona veins, wakona arteries, na wakona kama, wako kama si. So, ata kama wapi saizi, we know one day it will come to pass because that is the desire of your heart. Anyway, guys, nimeona kuna nani ameingia. Nilikuwa nasoma hapa nini?
John Blake. Hey, sijisikia John Blake. Well, nisa tushisikia John Blake kwa kwa Blake ni jina ya mimi nasikianga Blake kwa ma, kwa ma movies. Same. Blake iko kwa ma movies imagine. Ya mami Blake. Eh, mzungu bana. Na ametuma amesema sasa nini ataandika. Mimi na sijui but Blake in case hata saiba mpaka sasa yuko uko live. Consider subscribing. Mwenye is a wonderful channel. Around one of the French fries. So our round one is ready, people. And they were sort of cooler so that they sleep early. They show up for school. We don't want them to do. As Buna, I'm sure they don't want to wake up. So, Blake, no one wanna come here. Come on, you are new in this channel. Consider subscribing. It's a wonderful channel. We offer anything. For me, I don't have a specific blog. Specific content. Content. Generalized. Yeah, I'm generalized. Like I do anything. Neza fanya cooking. Neza fanya kuosha nyumba. You know, I do all those. Come on, you blog. Tunafanya ku clean the house. Maybe I'm blogging about what? About a trip we have gone. Maybe somewhere we are going. Interviews. I do literally everything. So you're very welcome to this channel. And this is the place to be. MB4W, wewe ni wakupisha na kujua. Thank you so much. Amesema, hey Moyo. Hello to you too. Evans anasema, aje, how ndio ni fake cook? Evans, jusisa kujaba, atujaba nini? Apron. Evans amejaza kutuingililia. Evans ni kamati. Sasa wewe Evans umeweka kuwa mtu wa kamati. Kamati ya hile nye ile roho atuitajangi. Wewe ni weyo, umeanza. But then Evans toko karibu, mina kuinvite. Ukuze by the way. Chakula kiko kwa wingi. Yes, that we have done. Dan and Jesus man, looking good guys. Thank you so much dear Nakujua sana and I love you too. And then we have Mary Muli and Asema, surely Ned, a friend indeed is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. Thank you for agreeing to what I am saying. I know you can also testify about a friend one that of your you friends. Had, yeah. That they did something great for you. Yes. By the way, I just squeezed it. What else you may realize? Yeah. Friends wanafanyia watu vitu mingi sana. Yeah, more yeah. Than your relatives can. Yeah, true. Mm-hmm. Friends ndio wanakushikilia more than even your own relatives. Nowadays that is what is happening, but it's life. Tunasonga tu na tuende tuende. So asanteni sana kwa nyongea live. Yeah, and ina kata kutoka sasa tutaifanyia nini? Inataka ibaki hapa. Mama anatoka kutoa na kwa kebo. Na vile zinakaa vizuri. Zinakaa crunchy guy. I can't wait to test. Cute, Linette. Yes. Do you remember the days tulikuwa high school? I'm sure that Lilian nipitie because she was in a boarding school. Kwa shule boarding mimi. Ulikuwa na high school. Then hata si lazima ikuwe boarding but okay, mostly boarding. Guys, wasendi wabia hakuna place na kuangana nja kama boarding. Okay, natuwa most of you have gone to boarding and you know, you can relate to what I'm saying. But let me tell you, in our school, you need to tell them the way we used to switch talk like in a jito. We had a cook. We had cooks who were yada jiji, kuna kuwa na cook, watu walikuwa memnickname. You know high school, it's all about nicknames. Yeah. So, to got memnickname, jito. Jicho, because he had one eye, unaona ile jicho moja ime inakanga, it has something, kuna jicho, ilikuwa imeharibika, but people used to tell us that he wasn't born like that, like it's something that happened, yeah, that maybe his eye too. Mimi kama kawaida, kila kitu ikiiva, lazima ni waonje, we don't want to serve you this. Linette, it's okay, it's allowed by the way, it's allowed. So guys, I was telling you this. When we were in high school, we used to switch talk the cook so much. When you were in high school, as more were friend their cooks. Yes. As you don't want to get a kiss, but hey, we are my friends who are my cooks. Because, okay, because I cook a kiss, I cook a kiss, I cook a kiss, I cook a bowl. When I was a beer, I was a young girl, I cook a leg dairy, I cook a place. My sister, you will suffer.
You have suffered. There was a time. Unakumbuka that time when Prince alifanya watu wateseke juu ya nini? Yeah. Alisema Madam Principal that watu walipomwaga kibebi almost like when tunarudi shule. Yes. Yes, kuna wakati alisema ati watu wamemwaga githeri because tunajua tukitoka home watu wanakuanga meshiba hiyo ni ya kwanza. Alafu umetoka home umekula chapo, umekula okay kwa kina Linet because mine was different. Umetoka home umekula easy fancy foods alafu unakuja ni githeri. So people used to tukitoka hapo nje kwa hall tulikuanga na bucket. Yeah. In case you're full, unaeka hapo ndo wataenda kupea manguruwe na but nini. But that round, I guess watu walikuwa wameshiba sana. Yeah. So there was a lot of wasted food. Yes, zilikuwa zinajaa kwa bowls. Yani ukitoka tu hivi kwa kila mlango ya hall, bowl imejaa githeri. Eh, Prince ni nani? Prince akasemanga, you are not going to waste food in my school. Yes. Yes. Even if you are the ones who are paying the fees, yes, you are not going to waste. My people, tulis, ni helio chakula. In first place, I'm telling you tuliteseka. Where? Chakula zikatolewa. So we used to, like, waka chakula kadogo, unakumbuke ile siku mlikuwa mnamwaga kwa bowls. So young blood, you're coming, you're live. No, that is bad manners. We are live, umeonekana kwa camera live. Live tabia nyana kanyanga kimya tu kwa nyumba tu kama ameenda hata ametoa viatu ameingia kitchen kuzika kwa hii kitchen vibaya sana imagine mimi ni tu hii kitu ndio maruto kwa hali yake na imagine how is that even possible. Yambla tusalimie moyo kamodo at least no waambie wa like the video and they come. I was supposed to do a challenge, but what to see when this, so I don't think it will go well. I won't be able to do a challenge. Okay, so hello guys, young blood come on the hapa. So koaje miniko fiti. Nimekuona siku poa, nimeshinda fiti but nimekonja sana. Mhm. Ukonja. Tunapika, unaona leo tunapika nini? They are sweet, but for the babies, after kids, it's so. You put your papa to tangusha in the major kids. I put some on. Yeah, because of the kids. Was there but she kitty mother? She got Rosronai and I said, Mam Kihama, you will get an air fryer. It's more safer to pick a chipo. Okay? Air fryer. Whatever it is, so, by the way, I want to thank the person who pledged Anatunulia. Washing machine, it has been finally bought. Tuko na washing machine iko TRM. Sema bakisha tu walitupatia one month. Tangu one month. Nini? Ile ikaenda kwa hiyo. For 1 month after that they can't keep it for you. So thank you so much. I don't know who you are, but maybe you can, if you are seeing this video, you can comment maybe. I watch a video later. The people who are working right now, so most people what I watch later. Please, if you're the one when you're to buy a washing machine, thank you so much. God bless you. I'm sure that to kihama, hata nikieka makucha hivi, sina stress, na just yedi ku. By the way, guys, can you tell them the surprise that you are planning for our mom, Virginia? Yeah, Yambla. Come. So it was like this. Mom Virginia, tunataka mama ameshanunua jipsa. And since I know there are people who are supportive here na kuna watu wakupisha, tuambie, maybe if the watu kateka challenge, tujipeka challenge, tuchangie mamu, tumukuje tumpatie jioni. What do you think about that? That's awesome. See, that's a good idea. What should I buy jeans?
Gypsum kuna zime mama aliambia kuna zile zimebaiwa but bearing in mind it's a big house. Of course amenunua some. Zingine bado anja buy. Unajua? Gypsum ni hizi ama? Gypsum hii ni series. Gypsum ni kazi zile za kina Diana, Bahati, the Humber. Okay, najua hii ni series. That's of course I know. Yeah. So kukwetu wakuna gypsum? Wakuna gypsum mahali, hizi zote ni ceiling. So maybe if you are there and you feel like you want to support us guys, unezeka kwa simu ya mamu. So that I'm talking here and you two are just so, I'm trying to make some sense here. What is he saying? Tell us. Guys, no, we cannot stay here and come at Munyamaza. I was telling you, Mom Virginia bought gypsum. So, we really want to surprise her with a few more because we know that the gypsum that she bought, probably it would be enough for the whole house. So, I'm just coming, in a time where I say, Moyo, help me here. Yes. I am just requesting you guys, mm-hmm. that's mm-hmm. the word I was looking for, mm-hmm. to please, mm-hmm. if you are there, akina hema, hiyo chakula kidogo nimeweza nimeanza kula. Utaweza kukula wewe? Hapana, hata sioni. So I'm just like kuji come before you guys and to request you guys, mm-hmm. to please, if you have, you're there, ukona some extra 50 bucks, some mm-hmm. extra 1,000, yeah. some extra 2K, 3K, yeah. kila mtu kulingana na level yake, mm-hmm. you can contribute to us. Moyo will tell you the number that perhaps yeah. you want to use your number. Wacha waike kwa mom. Hata nasikia niye na gonga gate. Mm-hmm. So mnezeka kwa mom, by the way, she's here, 07061. Guys, yeah. Usepeana namba yangu. 0706-879-392. That's my mother's number. Whereby if you have a spanner, you can write it there. Yeah, pesa yes. zama most za kufanya nini za nyumba ziutumu hapo. Mm-hmm. So, mneza zieka hapo, we just surprise us. I think niya mefika. Mm-hmm. She'll come here tuambie 1, 2, 3. Tamuambia kujia SMS 1, 2, 3. Before we continue, but guys, asante sana all of those who are wame to support. But then wajani mbetu kwa kumalizika. Hey, thanks to all of you. So we would just... Thanks to all of you. What why online though wame tujengea. That is that. Hakuna T plus or that or minus that. What you are online though wame jenga. And you're there, you know you're the one umewa you contribute anything to that house. May God bless you. Nasee echa watoto wako. Familia yako mtu yote wenu alale nje. Everyone that remind you God Gia. Remind God that ulisaidia the Kamothos. Okay, the Virginia, say sisi ni the Virginia. Ukumbusha Mungu litusaidia, ukatujengeshea nyumba and everything. Sometimes I get negative comments, Lynette. Mm-hmm. I get people saying that if familia wame saidiwa na online, sijui what. And one thing I noticed, most of those who talk like that are the people who have never, ever contributed anything. They are the ones who are first there. Okay, let me tell you. This is God's doing. Yes, online people are talk style. But guys, this is God's doing. See, not everyone goes there and it's not because of you. So to all those who are, those who hate comments, all those who talk rubbish and talk bad because online wame tukona hiyo favor, Mungu ametupa ile favor yenye ametubless, akafanya watu pendeke, almost half of the country, kila mahali watu wanatupenda. I won't even give you my credit to waste time to talk to you. Because nimekuwa nikipatana bado na comments zingine. Okay, see, lazima personal nazo kwangu, but nza patana nazo kwa Farozi or somewhere else. Yeah. I won't even talk about them. Because only the people who wish and to be are you, always they wish your blessings to be there, you know. Wako hapa wako tuned in, wana tuwakusa, wana tuwakusa. Wako to another channel, if you feel this in the place, tunapitisha.
guys, kuna channels mingi. Kanyaga uko. Don't come here telling me to do blah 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 or what. But so that them you wanna share. Yeah. But if you know you've ever helped us, may God bless you so much. So mom, come. Nimekuona nyuma ya camera. Kuja, kuja, kuja mama angu. And the way she's kuja. Smart. The baby girl. That's the baby girl. So I can see the mother so beautiful. Mama nangu penda, penda, penda. Mama nangu penda, hey penda. See the glow, see the glow of that woman. And I don't need any practice yet. And then I have so much today. Mama put an amesema tupike mokimo. But I decided we are going to cook chips. Yeah, KFC style. So we are. Washani salimiani. Ebu salimiani. Ebu mokia kitu. Washani. Washani salimiani. Salimiana. How are you, Ni? Moyo kamago. Ni moyo kamago. Lakini I know even publishers are here. Wengi sana. Wako wengi sana by the way. Acha umefanya vizuri kidogo tusomeana comments. Okay, okay. The comments ika ni mwongi wewe ndio maike dabe. Ni rade with that but lake the same. Ndio. Kwani ni Virginia Wagale TV. And guys, notice something. Mom ameingia kwa channel yangu and people have started coming. Ume notice? People are not there. They have started coming. Ai, akina Shiko 007. Mukihamia you will get an air fryer. Yeah. It makes saver kupika chipo. Aya, kuna kitu ingine ya kupika chipo. Hata sisi ndio tunauliza. Aya, ndio. Lakini mimi kama you tunaona huku tuko na gasi tunaenda kuenda haraka. Atikwenda kuenda. Kuna kitu kingine inaitwa air. Waboy Eden na by the way nyumba imefika wapi? Where? We are going to surprise. Na nini? Mnajua fikiki ya stima imekuja leo? Hey. Hallelujah. Amen. So maybe from tomorrow stima itakuwa imeagushwa. Next time doctor dia simu huko. Thank you Jesus. And thank you for your support guys. Ya walimu wako hapa. Mhm. That's true. Those who say your family is always begging. Okay? Yeah. Wewe kaikura hoyo. No dopo ya tere. Dokire ne pore ya ndo makikora kwa na kiroho kingi ukadigo. Aya. Ndio huyu Jojo. Acha Jojo wangu. Jojo hapo huko. Beatrice Moka ya yeye yupi patients ni saa ngapi? Sai iko almost 9 but we are almost wrapping up. Ah, thank you. Hapana si wafukuzi lakini just prepare me there. Content ya. Content ya. I'm just organizing. Imagine them wakubuke tuko kule. Haya hata meremuri. Yeah. And this is a Fupishian. Lakini ya pia Dan Anishiks wa subscribe. Ame subscribe. Ni venye hako mentingi na mjua. Tunongenga na ya WhatsApp. Evans ako hapa. Evans ako huku. Na vile ya betupeleka pia. Mesema ako huku atakuja.
Evans. Evans, you're welcome. Wewe unaridhia miaka ngapi? I just wanted to know because she is one of my people. Aya, Patrick Moshiri umetembelea wasichana? Ako huku, but amesema alikuwa anapitia ata watch later. Wow. Okay, the Kenyan emotional game. Na Kevo, Kevo ako hapo. Kevo ako huku. Kevo ako hapo na niliambia mambo yote iko chojo chojo. Okay. Okay, kwa hivyo nitujieta wega muna muna muna. Mama boys. Mama boys ako. Kwa ni Fupricians mumejipatisha? Fupricians wamejaa huku. The designer, the PA, the personal assistant.
Nuna iko lele ala uga. Jojo. Anasema moyo. The 2K is for mom nails. Yes. Unaona? Yes. They look very nice. Next time, make sure they are done the same. Count it done. And thank you so much, Misha. Eh, this is a future. Like a mom, bro, what happened by you? I come out here today. He automated because I don't think that I can be able. Watch a mutu usamaga ukweli wake. Mi nasamaga ukweli wake usitakaki kutakanya. That I don't know kama I can be able to niziweke tukikojea. Ukikojea ni? Nikuuliza, nikusema tu. Unajua sasa. For the nails next time. Yes. Nioke tu kweli sababu hakuna haja ya kutatanana. But I don't think that I can be very smart. Yani kuziweka niwekage pale. Oh. Mimi ndo nitakuwekea. Nitakuwekea. Nitaziweka kwa bank account yangu kwa zitanguzwa. Nitazisave pamoja na zangu. Hiyo siku ikifika nipeleke. And thank you Jojo so much juu ya that and ku make mom nails. Francois, this is the good thing of having a channel. Ati unakuja tu mtu tu anasema I want to make your hair and they send the money pop. So thank you so much Jojo for that. And remember we are still gypsuming and the mother is here. So hata mnatunga pesa kwa siku yake hadi siku yangu. Nimeasha vikiki zimeivia pale kwa hivyo from tomorrow stima inakuwa juu. Huku most of the time we buy water. Yeah. We buy water. Kwa hivyo that's why niyasema tukifika pale. Tuweke maji mpaka tukue na boa home. Sababu hapa tumenunua maji sana. Tunabai, you can imagine ya holo. Hii nyumba yote nanunua maji ya pesa gapi. Na mitungi sababu wako hapa unakoboa katukutuk. Unaenda unanunua maji, unaleta kwa hivyo huku shida ni maji. Maybe unakujaga maybe wiki mara moja hivyo. Mara mbili. In the next inakuwa ya nini kwa hivyo I thought about that tukifika kule kwingine tutakuwa tuna hatutakuwa tutakuwa tunanunua water kwa hivyo huyu ni net that was my school. Nani, huyu ni net. This is the net. Najua wataa kupata. Yes, it is me here, sitting with mom. Anatambia kuhusu vikingi za stima zimekuja, and that's God's doing. Na suna atakuwa nekiwa na stima. Na wa Jim Sam leo alikuwa yuko, lakini Jim Sam kenjo mtaona ikifisiwa. Kwa hivyo, thank you so much, Virginia, wakari kujijakiwa ugate. Okay, kwa hivyo, thank you so much for the hile mumetupeleka.
na vile mmefanya mwekeni hiyo maji nikunde kimaji tumoto sababu sina appetite. So guys, this is why I told you we're too yes to consist water, but people don't eat. Mom amekuja ametoka kona a friend, then that friend is in water ibo amembaia. I told you, so that is why we don't cook a lot of food. Most people takuja huku, kama mimi nimeshinda home na ndio nitakula juu ni sinja. But time huko nje unapata ngombe nunua kama ndazi, ndio ukikuja hiyo umeshiba. So acha kusifanye. So kwa hivyo mulifikiria mkule nini? Chipo na kuku. Kwani mko na ile ni ile msuma? Mko kila nini? Ni joku kwa na stima. Tulikuwa tuingie live with you na kale. Hata nikiangalia hiyo kitchen yangu naona tu Mungu. Unaona kitchen imejaa. Imejipanga. Hiyo ni koko ama hiyo kitu haina koko? Iko na mimi. Iko na koko ama ni mkebe? Koko. Iko. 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 Agora munifiki mla nikitia tulu. Eh? Kama hakuna maziwa naona kama mnaniletea kufisha tulu. Sawa utakoneka. Ni majani. Na unajua koko ndio mzuri ya mama akue na damu mwili. Koko ndio mnalipe mimi majani niendelee na kukauka. Na iko nusu. Jioni wakinotizi jioni hakuna maziwa. Naletewa turugi. By the way nitakuwa nikionyesha watu. Na wapia hii ni turugi. Wananiletea turugi. Nini mnaona nikikunywa nikusweat na nikukauka. Mnaona tu nikisweat na nikukausha tu na kauchi. Na majani. Na majani. Chapati nakuwekea. So wapi washa wa take care. Ndio umeona nimeuliza by the way. Ndio naona nimeuliza hiyo kitu. Then wananiletea food. Naona hiyo naona kuna blue band. Na sioni mkiniwekea ka blue band kwa food. Mafuta ya kunonesha. Hiyo mafuta ya kunonesha. Unatewa kufu, ujai yenda hoteli, mtu anawekea kwa fuji na kila kitu, kabrubadi kanawekwa pale, ama kajemu kama kuko, na mumekosea. Suwa likuwa mesema huku kusuwa ikosa jamu, na musemagi. Jamu ikiisha na sudasio nyingi muna munua. Nani alisema su, alisema jamu isitoke, muna niyekea kajamu, na rabaraba, acha kama sukuni. Kwa kuna hata shubali? Nika filifili? Asha. Mamu kula tu kidogo. Ita wa mapishi mama. Mamu nasikia vibaya. Mamu nasikia vibaya. Munataka tu niseme kenye nimekula. Acha nisole. Acha nisole. Umekula nini mamu? Unajua? Bosi ya shikedi chakula hapa niwapatilishia hapa. Unajua? Kuna hii inaitwa nini? Kuna hii inaitwa choma. Kuna hii inaitwa choma. Chipo niambie za kuongezea sawa? Chipo ndo hizo chipo. Shika mianga. Shika bosi ya kula. Hebu leta nikuje. Unaona kile inawafurahisha hii chipo ndio nani anasema?
full. We are going to have a program of encouragement. Yeah. And it's a kuwaka ya saini. Yeah. So every time people call me, ati saini, yani bradi umempea kasi gani, yalikuwa mesema, kutakuwa na my encouragement. Nah, you mere. Mere. Tell them, wacha kuna kawa ni mam. Mere. Oyo ne modo afure muno. Mere. Ana mtu ni kujio. Modo ato. Modo ato. Modo ato. Do you know what? Wadhania mbona tasi uploadingi videos na venye mina kuna just jikosa. Do what is going on with my channel. Na, naeka video, hata leo nikuwa nimeeka, jani leka ile video yako wakiongea, na venye ilikuwa imeonwa wana wengi kuwa ma 900 views, but nilitoa sababu ina monetize alafu ina unmonetize. Ina monetize alafu ina unmonetize na ina zima comments, ina turn off na ina unmonetize. So, ndo maana, hata hiyo video na hiyo siku, sinikuwa nimefanyanga hiyo video, hiyo siku na nilifanyanga video asubuhi, kwanza video ya 15 minutes. Then after, nimekaka, napata image turn off comments na image unmonitor. Na vile watu wanasemaga kuhu. Ndo maana nikasema, wacha kwanza nijipe wiki moja kama star upload anything. But from Friday, I guess itakuwa kuwa wiki. Let me ask you, unioleti yolea, farote. Na ila skin boy kili. Aski farodi sababu. Na hii watu wanasemaga sijui kuhaki ni kusoma jikwanya nini. Kuhakiwa ni nini? Ah, si kuhakiwa. Kuhakiwa ni ngumu sana kuhakiwa. YouTube. Kuhakiwa si rahisi. Kuhakiwa pia weza kuletea message kwa Google account. Nikwambia aje imehaki. Somebody is trying to nini, to log in something. Walanyama so, wewe kama uko rada. Kwa hiyo si kama hai. So, but I want to tell them something. Mona from Friday, tawaambia what's coming up. But from Friday, to Friday. Hey, shimba.
Friday to Friday. You shall see now. And I'm telling you, I'm uploading 50 videos. You don't want to hear a career of my hair. You don't want to hear a kurudisha kujirudishi ndao kuji mahia kitu kama hiyo ndao ngani mshokia mahia mshokia dia gado mshokia dia 50 videos from Friday to Friday I will upload 50 videos that is 10 videos 10 next garo nigera and I'm telling you it will be awesome I'm telling you the videos hata wewe ni utakuwa unaongea this I must watch you are talking about my brother. You know what? I know you know right Nimura hivyo, kuna kuwaga hivi, kuna kuwaga na kitu ina coming, something big coming. Exactly. Yani, kutaki, yani unasikiaga sijui kama nini, sijui kama nini mga kuwaga kama nini, nasikiaga tu kusema. Muna hata mama kitoa wimbo. Meditemi yo wimbo inatoka. Watu washaijua. Wakaijona kuliko mwenyewe. Kwanza watu kisime toka. Sinaijua. Sinaijua. And by the way mama. Yesu hata kwa nakubali. Hata kama yes. You need to be somehow be professional. When you are composing a song. How to itezesha daily. You know, mpaka inesi kwenye utatoa video, people, watu wako washaijua. Wanajua asini, watu wanajua that verse, wanajua chord, wanajua chorus, wanajua everything. Ama jewa moyo. By the way, that is really true. Yeah. By the way, unaona wakati nilimfikisha, alelia Yesu, mara mingi. Hata sahi, japika hata that. Iko 28K. Iko 28, because sasa hii natoa, niko na iki ya moja. Niko na moja. Ebu angalia zile za niwega. Ebu angalia zile mbozi kwa nini. Nilize kigoma yenye nataka kutoa. Ameimbisha. Anasema nini. Ibe, tete yenye nataka kutoa. Mbio nambia mamu, anafaa kuwe professional. Anafaa kuwe professional. Yani kitu wenye anafanya, anemake it professional. So watu wakisha siki yo imbo tuonge tu kweli moni nikuluri pupisha. Hata akigia kuuza mashamba katikati ya siku wa shaita. Na siku wa isimu yangu. Hata ikitoka kile mtu kwa laika. I know that so more. You see? So mom, you need to be somehow professional. Nipeleke maji. Niyebe liyonge kwanza. Patera nafuu wende ulale kwanza. Ushukwe. Naenda niyonge nijiekele nikoja saine. Sababu nimeona hapa mko na kazi saa 4 ndio tutaingia kupisha ndio the women wenye wamepitia mambo watupigie simu by the way. Mimi nitakuletea maji. Sawa. Nioge. So, mo guys watu mama wanaenda kuoga. And the birthday yangu na mama Shani viwa ni the next time. Wari. Jojo kwa kisita ligadoga. Na kabla hizi ni mpya by the way. Nakwambia nasikiaga vizuri kama kuna mtu anajiangaliaga. Ni watu, sisi kama umewahi kuwa hivyo. Hata wewe unajipenda. Ni mama, mute mama. Wewe unajiangaliaga mpaka anajipenda. Na jiulizaga sasa hawa watu. Wanaona kweli? Wanaona. The way they are, nikasitwa by the way. But lakini by the way, speaking the truth. I do admire myself. Najipenda by the way. Na tumigu. Tumigu, squeeze, natakaka kufaa open. Open. Kaka mamu seta siangu. And anechangwa Aunt Joyce, ni wadudu wa ako majuu. Akaniambia, uambie mamu, aswei by close to shoes sasa. Akwa nafaa open, because she has wonderful nails. Yes. Nemura iba. Nadi zake. Nemura, la kwanza siyo kwa kueko. Exactly. Migu inaeka gochi. Eliza nasema moyo na Linette mnakaanga sisters. We are actually we've become friends more than sisterhood. Yeah, sisterhood. So guys tumefika kuchemsha nini? The meat. The chicken. Let's talk about chicken.
Asanteni sana sana sana. Na sijui kama Matuda ako huko. Anaitagwa awa Eta wati. Awa sekita. No, it is shy. Mishi ya lady. Eta oshi ya lady. So asanteni sana wenye wanaendelea na kujoini the whatever. Join the committee member. And let me make announcement to Okwa Moyo Kamodo before to fike Futishiana. Yes. Muga tesa hii. Imagine kwa muga tesa hii. Inaona mtoto anatoka kwa kona. Mimi kona. Ya kona. Anavaliwa na nguo. Zi. Nasema mimi niko na kombo. Lakini speaking the truth. Unapendaga nini? Ma oversize. Anapenda ama kama baba yake. Ma oversize. You see, let me tell you something about my dad. Just kadogo. My dad used to wear venye yangu anapenda kuvaa ama vitu oversize. Sikie, but zangu ni label. Zake ni label. This one, mama zile inaitangu aje. Hii inaitwa glow in the dark. Hey. Hii ina glow siku. Tukipatana na wewe kwa barabara, ina glow. Tujaribu. Si hapa, hapa kuna malights huku hivi. Oh. Kama zile vya zangu, uliona na status yangu ile zinaaka green. Kwani ukuona? Niliona, unaambia. Eh, alafu hata ungesema ujaona utaonyesha hapa. Ina glow. Unaona hii kitu? Hii kitu kipatana na wewe utadhania ni mnyama ya ukweli. Ile ndio glow in the dark. Ina glow. Ndio kama hika ni adoto tuko. Ah, ndio. Ah, okay. Ama kiti ya mwana kwa mwana. Najua kwanza nilesikia kisi esteti kuna aina. Kuna fisi. Kuna fisi huku kwetu. Kuna fisi. Kuna mafisi bendelewe. So usikuwa usiku pambo lulu. Aki mamu tunafatu kwa. Siko mbo lulu ni nakule huko juu. Tunafatu kwa hame. Lakini unajua kitu moja. Una aina. Utaitua ikiwa mbali sana. Jia makelele, hili weakness yake. Natekanga na nguvu sana. Muri anakuambia, before niseme weakness yako na food. Oyo ni mwate. Swaisi nane. Akiyo na chai. Kama kuna mayai ni mwate. Lakini something we call ugali food, hiyo inakuwa shida. Lakini Muri is one of our committee member. Anasema hizi. Unatakiwa ukue na 15. Ndio ukue tena. Fit sana. Wawe. Never. Yangu anapenda vitu 15. Anapenda vitu oversize. Hadi mashati nini. Maybe trousers ndio unapata na kona 15. Kitu fit ni ambapo na mwili. Trousers fit ni leo. Kwanza ndio unataka yangu atakuwa mjaga hii trousers ya kula sema wawe hii ni lebo. Hii ni Gucci. Hii ni Gucci. Ni Gucci. Ni Gucci ni lebo. Kama ujibu. Ah, okay. You should keep quiet. When the mother is the queen and our guest. Okay, the queen. Every birthday to listen. Sasa, Virginia Magari TV, Fupishi has mweka mweka mwote, but you are the same people. I mean, you see this platform, Matagama. Deti dati. Tukakana, tukaiagaria deti dati, tukaona deti dati, before tuivie kwa Arabe, tucheji Arabe kuche desi 5. Deti dati, tutakuwa pale na kuna watu ama kuna watumishi wamesema ya kwamba because you have done mumefanya kazi mzuri ya kutoa before tuingie pale they wanted to bless Isha Defri Hart yenye imetoa yenye anaendelea na kutoa yeah. So that because it is a new year yes. Before new year iishi before at a new year before January iishi they wanted to pray for all of you yeah. When you wote kwanza mumefikisha mahali mumefikisha yes. Kwa hivyo that day we dedicated it. Yeah. We dedicated. Yeah. Kwa nini? Tunai dedicate kwa all
everyone who have connected with that blessing. Kwa hivyo that day we shall be praying for you, na kuwa pale tukiomba na nyinyi, na tukikiri, na kuju, na kuwaambia Mungu we know. 85 lazima tutaimaliza kabisa. Asanteni sana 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 Adam, hata mimi niliona that is a good idea. Amen. Because you know you cannot just go with your own kusikia. Because there are those people who have seen what you've done. Na wangetaka tupeleke mbele yake kwenye kitabu. So that hata wenye watu wako na anything that you are struggling, tukakumbushe Mungu what you've done. Kwa hivyo tutaacha tutaendelea tukianounce it to a day. We dedicated to everyone. Kitu idare.
sana box. You think that the following day, utaikuta. Appetite, it is very, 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 very good here. Yeah. So, kwa hivyo, hapa, hapa watu wanakuwaka na appetite. Yeah. Uku tunakuwaka na appetite, by the way. Yeah, tunakuwaka na appetite, see it, mimi. Hakuna kitu inaweza pikwa iwekwa ya mwake na maji baba. Ni atoa amependekewa. Ni atoa. Hakuna kitu unaweza leta hapa nyama uwezi weka hapa watu wajigawie. Sababu kila mtu anataka kuja sasa. Oh guy. Aki mama unachoma. Zini ukwe. Una bad. Mkijenda. Simpike mwekele hapa wajigawie. Ngelela ya. Wekele ya hapa kuna cha kutoka. Guys, to my fry the ninio. Mom, to my kataku kula. This is the chicken. We have fried it. And I know it's sweet. Niwapi? Wapi? Wapi? Nikiwe kile. Ulifanya nini? Nani? Ulishika kisu. Ulishika kisu. Pole, nita kutafutia nini? Ulishika nyama. Nia beare kutotole. Yeli ya hali ya maa kile kile ya hali ya. Unaona kitu sote inawekwa pale mtu anaiangalia na macho anapita aje mbele anapanga hiyo mezaji list ukiona sote unanitwa na nyota unakuwa ndio ndio unajua kuna mjini atakuja chote kingine ya story. Imagine mtu ni kama tiger. Ukiona hiyo virusi imewekwa pale. Haki. Tunasiaga tu. Wewe moyo ulipikie paketi mbili. Moja za paketi mbili za Indomie. Mwende huyo anapika yake na yake yake chakiwa. Napenda Indomie. Kwa hivyo this is a good place but it needs a lot of stock. Yaani iletwe vitu mingi. Yaani kamchele kakue pale especially vision. Moyo. Sababu kikia sasa hii nimeshiba nikipikiwa mayai pili siwezi kosa kushiba kukula tutakupikia basi sasa ili kujiongeza atlisti maziwa inakuwa hata mzuri iwekwa pale chini ya kitanda yako unaamka hata usiku akili kikwambia kuna boxi iko huko unasikia kio At least fridge ukifungua unakuta kuna yogurt.
at least unakuta una sausage. Iti sausage, iti sausage ndio tukonga. Yeah. Smoky, smoky. At least kuna to smoky hapo. At least ukiangalia hapo ndani unapata kuna tomatoes at least. Ee kama sasa hiyo kitaka especially ile machungwa ya leo kabisa. Kuna ambia tu watu hakuna. Unakuta hiyo matunda sasa hii mama ameingia yeah. Ningekuwa nimelekewa hapa melon kapiska melon. Yeah, ya machungwa kapiska apples kapiska pawpaw kapiska pineapple kapiska avocado yani sahani imejaa matunda hapa before hata na mume wangu kila kitu inaitwa kiwi kiwi naonanga tu kwa kishoda mimi nimefanya hivi mimi nimefanya hivi wacha niwaambie hiyo mimi nimeelewa I know it's big there as I knew you don't know so, and I was free. And then that time, we went with my sister, Pale Rosters. So, my sister asked me, by kiwi. So, nikaangalia nikaona hapa hakuna duka. Nikaona ameingia kwa mahali kwa matunda. Nikamfanya the kiwi is the flourish, and you can hear here, Hana, this is the kiwi. Nikaona kama tuda, although I'm by the way, nikakula 2016, wakati nivyena, sijakakula tena, so I cannot tell the thing. But nikama tuda, it's only that it is very expensive, moja. So, nikaona kama tuda kanakaga ka greenish. Ni kama kakona tunini, toruaba huko, yuvoro hii. Siwezi kubuka ukikata inakaa aje, but that is, inauzagwa ikiwa kama hile hiki. Moja, it is very expensive one. So, I think we have to buy that whatever. Sababu, that is the kiwi. Kwa hivyo, nikuwa naongea hivyo, because I wanted to mujue at least the queen ya kiigia. How should you welcome the queen? Yeah, tamweleka. Wameleka. Oh, I can't even remember the taste. But nana uzuri una umeidescribe venye inafa. Nimeidescribe because niliangalia vizuri sana. Yeah. Na nikaona vile inakaa. Chini ya kitanda. Woo, yende na shindo asante ama chako. Kitanda is the best thing whatever here. Anafikiri kwe, amesila denona. Batikini is so expensive. Sio naona? Yes. So, tumai tuakona tutiko kehora. Ndiyo kata, abemo tumia mito. Nikioga. Uye, nukopanga kushikwa. Nikioga, sitakaki kushikwa. Kushikwa, bata kushikwa. Unaitua? I don't like it. Mama amesha pika, tumekula time yake, tukolmos kukula time yake ya kupisha. So tutawalawe, aende ya oge, na mama usilale, ukenda kongo usilale. Mama ukilala utaunga, nina inofile, na tumemaliza sisi. Oh, atana. So wata utaingia, utajua vya utaingia. Nakuja tuingia, because... Kwele, kakibu yu kenya kukula kukula. Hapetai. Unajua. Kuna nyama inaitagwa choma. Nyama choma. Especially ukiona nyama choma, tafuta ile bafu.
Kona baru? Oh, baru. Baru. Oh, after hiyo bafu. Then, wekewa pale. Kuna kashubari. Very bright. Uwe very bright girl. Mutumia mwe. Mutumia mwe. Uwe la sevanga. Atene vijini ya mutumia mwe. Eni, ni vile. Make sure after every meal, take a glass of a soda and hot water. Okay, mama. So, for the your health. Yes. Kogwa moyo kamopo? Salamata amesema mimi lakini kasoda no sio kazuri sana ili kasmoothie So thank you so much, mom. Mom, and the woman, So make sure that the water is there. So because I know the devil is high. Yes. And it is not that everybody is happy. Yes. Then the devil is not happy. Yeah. God forbid. God forbid. Back to the soda. God forbid. Me not hopping. Yeah? Okay. Back to the soda. Back to the soda. But guys, we are about to wrap it up. Mom, just say something. Come on. Ni kugatiri. Ata kama ni vile maji, sio ati ni ile maji ya hot shower. Nataka hivyo. Ni vile tu sio maji ya hot shower. But naweza wakalisha na bado nikafungulia ikue moto automatic. If nitakaa hapa, maji yako itapoa na gas ndio hiyo. Ndio hiyo. We don't want to misuse the gas. Yes. Because hapa unajua majuu gas ni mfereji. Kama ningekuwa huko, ingekuwa tu hapa inashanguka. Yeah. Bila wasiwasi sababu ni mfereji. Hapa ni vile imepimwa. Yeah. 4 kg. Kwa hivyo as you continue using it inaisha. Yeah. So mimi natasema asante. Na niwakubushe niwaambie gym sam simeanza kuingia bana. Yes. Thank you so much because of that. Simeanza kuingia. Then niwaambie fikiki ya stima iko ile. Sieko. Kwa hivyo kohona oyo mtu na kutala. Oyo.
Leo we, we si patana na watu, uende ukajifanye. Yeah. Eh? You are supposed to toa. You are the movie ya Apekwani. Is that grammatically correct? They are buying bad. Yes, they are the one buying. Be a one to know. Be a good girl. Be a good girl. Sema kuna kitu ilisemwa na hapo tunafaa hata sisi tujifunze sema hata mimi nijifunze kimao si atujui watu atujui na wewe alitukaambiwa make sure umepii umeenda kwa boyfriend ama umeitwa na mtu nimekumbuka nimekumbuka hiyo story isave pewa tuwafupisha ndio waende huko. Ndiyo mkitoka hapa muende kwa kupisha. Yaani kwa ile tiasa nne. Go to Virginia kwenye kwa kusenge. Usitoka hapa tunakujua wewe. Usitoka hapa sasa. Hiyo mama. Okay, you can have it. Enda uoge, ukuje kupisha, uwape hiyo story. Sawa. Yeah, venye pastor alisema, you remember that pastor. Mimi mweka ni ambia. Nikupostia kwa hapa kwenye alikuwa nongea nilimu, like half of mahuji yake nilirecord. Niko nayo kwa simu yangu. Yeah, vile alisema. Kila kitu na ina copyright tutaweka kwako. Tuweke. Ndio watasikia. That person is amazing. I really like him. Si ndio? Nitakuwekea, nitakueditia tuwekee kesho. Si ndio? So mama ende uoge ndio tu wrap up. Niseme nisiseme. Hata enda. Huyu. Enda mom. Anytime she can kill them bills. Kama umemaliza. So we are done. Kami ya maini. Umemaliza kami. Ndio so weze kuchukua simu yako. Ya ni mwema kwa mwema kwa simu sana. So, Lynette, so besho kiti so that we stand there to the kani kiswote. So we have finished cooking, guys. And, okay, maybe Lynette can push it. Yes, for sure that the chips. And the chukua the kuku. So, nikona kuna cabbage. So guys, and the children have already eaten. And this is the what is remaining. Na mama amesema ameshiba. So ni sisi sasa watatu tuweke chakula tukule because all the others tumekemeka nko. Anasema ipo itanusha. Kama tumeongezea kanyama. Tunaweza muongezea because nyama is a lot. So tumemaliza our simple cooking. Mm-hmm. This is what we had come to do and finally we are done. So thank you so much for all those who have stayed with us live, girls. I really have something to tell them. Thank you so much for you're helping welcome, me as well. It's a pleasure. So, yeah. Bye guys. Do have a lovely night. Yeah, so we are gonna do what? We're gonna wrap it up here, but first of all, maybe I can show you what our babies are doing before we wrap it up. So, okay, this is our sitting room. And this is who? Who are you, baby girl? And what are you doing? I'm eating. You're eating. What are you eating? Seated on Young Blood's bed. So, this is the food we have cooked. Okay, yeah. Even though imekwa. And it's sweet. Chakule kwa aje, mama. Unasikia kionja aje? Be honest. Iko aje? Huko unataka tomato? Kwa nini hukutuambia? Lakini kula alafu kesho usisahau kuniambia, sawa? Unataka tomato. So Young Blood ameenda kununua nyama. Mkate, yeye amesema anataka kula mkate. And whose food is this? Bosia's. Amedogona mahindi zote akaziacha. So Bosia? Yeah. Where are you eating half half? Where is Joy? I'm in Lala. Okay, so guys, I'm gonna wrap it up here.